الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. يا رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، خالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن، أنت آخر بناصيتي، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. إني واجع ومنعزم بعد أن شكر الله سبحانه وتعالى نكون تكي رحمنا أمان تومواكي كبنزيتو محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أن مومب الله أن يفنيه ويبسي كزهية كسماما كوني منبره تكوفو ناني أندولي كتانزي كتك أولمي وانكو إذي نيني وإسلام ونزانكو مباتي كويليو يالي مچاچي أمبايو أتنجالية كويوكيليشة كوينو na wausieni kama ambavyo najihusia mimi mwenyewe, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika maneno mazuri kuliko maneno yote yanatoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwongozo bora kuliko mwongozo wote ni ule unaotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila linalozushwa katika hayo ni bid'a, na kila bid'a ni upotofu, na kila upotofu unapelekea mtu kuenda motoni. Insha Allah, Allah atuepushe na kila aina ya uzushi. Ama katika khutba hii, kwa muda huu kiasi Allah atakachotujalia, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhamdulillah. Idi mbili zimekutana, Idi ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani na Idi ya kila wiki, yani siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Allah kwa hilo. Sasa kwa sababu ndio tumetoka ndani ya Ramadhani, nataka tu kutilia mkazo kuhusu yale tuliyoyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuyalinde tusije tukayapoteza. Na katika muda huu nitapenda tuishi ndani ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya zile zile zinazozungumzia Ramadhani. Na sitachukua aya nyingi, ziko aya karibu sita, lakini mimi nitakuwa kwenye aya kama tatu au nne, kiasi cha muda itakavyoturuhusu, ili tujikumbushe ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu alitaka tufanye nini na tuendelee na masuala haya. Ndugu Islam, aya za Ramadhani, silabasi ya Ramadhani ndani ya Qur'ani inaanza katika surati al-Baqara, sura ya pili katika aya ya 183. Hapa pana sighatul munadi, kuna wito, vocative. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita wanaohusika na funga. Anawaita wanaohusika na funga.
الله سبحانه وتعالى نميت ومالبان هو أنانزنا يا أيها أيها Sasa kuna mito mingine ilikuwa inamhusu nabii tu ya ayuha nabii. Ewe mtume unajua hapa maneno haya yanamuelekea mtume. Ya nisa nabii. Enyi wake za mtume unajua maneno haya yanaelekezwa kwa wake kwa mtume. Bali Mwenyezi Mungu amewaita hata wengine. Kul ya ayuha al-kafirun. Enyi makafiri. Sasa hapa katika ibada hii ya funga anawaita kina nani? Anasema ya ayyuhalladhina amanu enyi mlioamini enyi mlioamini hii ilitokea katika mwaka wa pili hijiria ndio ibada ya funga inashushwa kama faradhi kwa Waislamu mwaka wa pili hijiria inakuja aya hii ya ayyuhalladhina amanu huu ni wito maalum wanaitwa walioamini Hawa ndio wanaletewa faradhi hii walioamini. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu ni mazito sana. Tunaambiwa unaposoma lazima ufanye tadabbur katika kila neno. Kila neno ni kaulan thaqila. Kila neno ni zito katika Qur'an. Tukianza na aya hii ya mwezi wa Ramadhani tunaangalia wanaoitwa kina nani. Tukiwa wengi tuko mahali Kuna mito ambayo itakuhusu na mito ambayo haitakuhusu. Kwa mfano tuko katika jumuiya ya watu halafu unaambiwa waheshimiwa wapite mbele. Je, na wewe utapita? Utajiona kabisa mimi katika waheshimiwa si upite. Sasa katika wito huu ya ayyuhalladhina amanu na sisi tumo au tunajipendekeza? Tumo. Mimi nichukulie kwamba tumo. Madhali tumekuja hapa basi tumeamini. Lakini homework tupeane. Mwenyezi Mungu alioamini amewapa sifa sehemu mbalimbali. Kad aflaha almu'min. Wamefaulu hawa wanaoitwa waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ambao wakiwa kwenye swala zao utaona wananyenyekea. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Hebu angalia hii sifa hii. Wale ambao upuuzi wanaoepuka. Na mtihani mkubwa uko hapa kwenye upuuzi katika jamii yetu ya leo. Tutakimbia ukafiri, tutakimbia ushirikina, lakini upuuzi tunaokwepea watu. Na waamini tunaambiwa idha marru bilaghwin marru kirama. Wakifika kwenye upuuzi wanapita hawashughuliki nao kwa heshima zao. Je, sisi tunapita? Na nikizungumzia upuuzi, kuna upuuzi tuliozoea, umejea. Tunapita haya. Lakini upuuzi huu ulioenea huku ni mdogo. Kuna upuuzi mkubwa zaidi. Tunauchungulia kwenye dirisha ambalo sasa hivi tumeweka majumbani kwetu TV. Yaani huo ni upuuzi sasa wa kimataifa. Kifungulia tu upuuzi huo. Unaambiwa maru. Je, unapita na remote yako? Umefungua. Upuuzi umekuja pita. Upuuzi mwingine ukuja pita mpaka ufike pale panapokuhusu. Tuna channels zetu za Kiislamu. Angalia TV inayokuhusu. Kwingine pita, kuna upuuzi, wenda uchi, wamo umo, wacheza ngoma, wamo umo. Hapo ndio tutajua kwamba wito huu unatuhusu. Lakini kama haitoshi tumeletewa upuuzi kwenye kuta zetu tumeweka ndani na watoto wetu wanapendelea upuuzi huu. Na ukiwakuta hata kuwakemea ushazoea kawaida bwana. Bali upuuzi sasa tunaweka mfukoni. Simu hizi. Kama hujaisilimisha simu yako. Hatukatazi simu. Zisilimisheni simu zenu. Kuna mambo ya ajabu. Kuna ma Facebook wayo. Yapo mazuri, yapo mabaya katika ma Facebook. Kuna hayo ma WhatsApp. Kuna chat vipi? Unarushiwa vibonzo, hakuna upuuzi. Na ukirushiwa upuuzi unaopita. Kuna maista jahannamu. Yamejaa maista jahannamu. Mara ukifungua tunakutana na upuuzi. Tena unaweza ukawa mkali. Astaghfirullah. Picha limeshakuja la ajabu. Lakini mara imekuja nyingine. Astaghfirullah ya ukali inaanza kupungua.
استغفر الله مشوني استغفر الله لكن unaendelea hupiti wito una tuhusu الذين هم لفروجهم يحافظون ولأبوا نحفاذي تكوزان إلا على أزواجه أو ما ملكت أيضا هي أو ما ملكت أيضا مستسيب أمنا يعني أزواج تنحفاذي تكوزين في الإسلام أو كوالو أليو أغا في ماذا جو ساسا مدى وبرجيه Jumana mkasema, Allah anasema, ya ayuwa aladhina amanu. Tumo. Sasa tutukulia kwamba tumo, kutiba alaikum suyamu, kama kutiba ala aladhina mkablikum, laallakum tatakuna. Hapa mwisho napigia mstari. Sasa hivi sasa, mmeandikiwa kama faradhi, kufunga, kama ambavyo, waliandikiwa waliopita kabla yetu. Na lengo la kuwekewa hii, laallakum tatakuna. Wafasiri wengine wanasema ili pate kumcha Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema huenda mkaupata ucha Mungu. Wote sawa. Kuna wengine wanaingia na wanatoka hawana ucha Mungu. Sasa mtu akitoka hana ucha Mungu maana yake kajipendekeza tu huu wito haukumhusu. Watu tawaona ambao wito huu hawahusu wataanza kupotea misikitini. Watabaki wale wenye wito huu laallakum tattaqun ili mpate ucha Mungu. Kwa nini ucha Mungu? Tunautafuta ucha Mungu au tumekuwa tukiutafuta ucha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu ucha Mungu ndio cheo kikubwa kuliko vyeo vyote utakavyovitambua wewe. Hakuna cheo kikubwa kuliko hicho. Na ushahidi upo katika Qur'an. Nenda katika sura ya 9 aya 13 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuha nasu. Angalia wito. Ya ayuha nasu hapo wanaitwa watu wote. Enyi watu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Hata sisi tumekuumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, huyu ni Adam na Hawa, wa ja'alnakum na tukawafanyeni shu'uban kuwa mataifa mbalimbali. Wa qabail na makabila. Lengo la kuwafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ni taarufu, mpate kutambuana. Lengo ni kutambuana, ndio maana tuna vitambulisho vya taifa. Kienda Kenya, wewe Mtanzania toa kitambulisho hiki hapa. Ndio lengo. Na vitambulisho, tujuane tu. Basi tujuane, huko Kenya hapa bwana ukipata tatizo ubalozi wako huko pale. Uko India, Mtanzania, ubalozi wako uko pale, hiyo itakusaidia. Litaarafu, inna akramakum inda Allah atqakum. Hakika mbora zaidi miongoni mwenu mbele ya Allah ni yule anayemcha Mungu zaidi. Kumbe ubora wetu uko kwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumezidiana kwa ubora, sio kwa sura, sio kwa utajiri, sio kwa dini, isipokuwa kwa ucha Mungu. Yani aliyekuwa bora kuliko sisi wote hapa ni yule anayemcha Allah kuliko sisi wote. Huo ucha Mungu ndio tunautafuta ndani ya mwezi wa Ramadhani. Cheo hiki kikubwa kuliko vyeo vyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tulikuwa tunakitafuta katika mwezi huu. Je, tumefaulu? Kuna connection gani kati ya somo na ucha Mungu? Hii somo ikufikisha kwenye ucha Mungu. Ukiangalia neno somo maana yake kujizuia. Swaumu ni kujizuia. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa kwenye swaumu. Tunasema swaumu ni chuo. At-tadrib ibnahil khidma. Ni chuo ndani ya huduma. Tunaita in-service training. Ni yale mafunzo ambayo mtu anayapata akiwa kazini. Mtu uko kazini unafanya kazi alafu unaletewa mafunzo ili akufanye bora zaidi. Sasa na sisi siku zote tuko ndani ya ibada. Sasa Ramadhani inapokuja inakuja tena kutushake. Tumeghaflika kidogo inatushtua. Wale ambao hawajapata ucha Mungu waupate. Wale wenye ucha Mungu kidogo uzidi. Na wale wenye ucha Mungu wazidi kuwa wacha Mungu daima. Ndio maana ya tadribu hii, chuo hiki. Sasa ucha Mungu wenyewe unakuja kwamba swaumu itakufanya ujizuie. Swaumu maana yake kujizuia. Kumbuka maneno ya Biblia.
pale watu walipokuwa na msonga zonga na maneno alipomzaa nabii Allah Isa ibn Maryam amwambia wewe unazaaje? Eh? Huna mume alafu unazaa hapa inakuwaje? Mwenyezi Mungu alimwambia waambie vipi? Inni nadartu lirrahmani sawman wa lan ukallima al-yawma insiya. Hakika mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehema kufunga, nimenadhiria saumu na saumu yangu ni kujizuia na kuongea, sitamsemesha mtu. Kwa hiyo saumu ya Bibi Maryam ilikuwa kujizuia na kusema, akawa anatoa ishara tu waongee na mtoto, mpaka wanashangaa sitaongeaje na mtoto, lakini Nabii Isa akaongea. Saumu ya pili. Sasa sisi saumu yetu ni tunajizuia na nini? Saumu inakufundisha kujizuia hata na vitu vya halali. Yaani funzo Mwenyezi Mungu anatuletea, ujifunze hata kujizuia pale Mwenyezi Mungu anapokuambia acha muda mpaka uacha hata kitu cha halali, unasema nimesikia, unajizuia. Tumeweza kujizuia kula chakula, kazi ngumu sana. Tumeweza kujizuia kunywa, kazi ngumu sana. Mchana wa Ramadhani una hamu na mkeo na hamu na wewe, lakini naambia hapana, na nasema tumekubali. Tumejizuia kusema uongo, tumejizuia kutukana. Katika watu ambao mabingwa wa matusi, ukitaka matusi nenda kule bandarini ukawakute watu wanaitwa makuli au salamu zao matusi, maneno yao matusi, lakini mwezi wa Ramadhani unakuta kuli amefunga, anabeba mzigo wake, anaenda zake, wenzake wanamkoromoshea matusi, yeye anasema tu nimefunga. Sasa kuna wengine ugeuka wakaambia bahati yako nimefunga, subiri Ramadhani iishe. Maana Ramadhani ikiisha ndio anakava topic, anakuwa na tarawehi ya matusi ulipiza kisasi. Kwa hiyo sasa kama umeweza kujizuia, ndio unakwenda kwenye takwa. Takwa neno asili yake ni wikaya. Asili ya neno takwa ni wikaya, protection, ujikinge. Unajikinga na nini? Hududullah, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala usisogelee. Ndio takwa hiyo, kujikinga, wikaya. Na ndio maana katika amri Mwenyezi Mungu anasema kuu. Naona wikaya, takwa, kuu, jikingeni. Amesema Mwenyezi Mungu katika surati Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu quu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jikingeni nyinyi na ahli zenu watu wenu nyumbani na moto wa kuuduha nafsu wal hujara, moto ambao kundi zake ni watu na mali, usije ukaenda kuwa kuu. Unaona neno kuu limekuja kwenye protection, wikaya. Unajiprotect vipi? Nakwenda huku Mwenyezi Mungu ameniruhusu? Hapana, unarudi. Nasema hili Mwenyezi Mungu anaruhusu? Unarudi. Nafanya hiki Mwenyezi Mungu ameniruhusu? Hapana, unarudi. Yaani wewe saa zote unajiprotect na mipaka ya Allah, wewe ndio unatakwa. Sasa funga inakufundisha kujizuia. Ukiweza basi itakuwa rahisi kujizuia na mengine. Ukiweza itakuwa ni rahisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ayyamun ma'dudat. Chuo hiki ni cha siku chache zenye kuhesabika. Ni ayyamun ma'dudat. Siku 29, 30 katika siku 360 kakupa semina fursa hiyo. Hii ayyamun ma'dudat manake ni fursa hiyo, zitapita hizi usizikose, siku chache hizi. Halafu akaweka kama una dharura ukiwa safarini au unaumwa, basi lipiza siku nyingine. Au wengine wakaambiwa watoe fidia ya kulisha maskini, hapo tunapafahamu. Lakini mwisho wa aya hii Mwenyezi Mungu anasema antasumu khairul lakum, lakini fungeni, hiyo ni bora kwenu. Laiti mtajua, in kuntum ta'lamun, ukiwa mnajua kufunga ni bora, usitafute dharura. Mtu ataweza kusema kwa sababu tumeambiwa tukisafiri bwana tunakula. Mtu dereva wa basi au kondakta, yeye kila siku anasafiri ndio asifunge? Tunamwambia wewe sio msafiri bwana, wewe ni msafirishaji. Kwa hiyo utafunga tu. Wewe safari ndio kazi yako, wewe ni msafirishaji sio msafiri. Usijiweke katika hiyo. Usitafute dharura, kufunga ni bora kwako. Kwa hiyo hizi siku chache hatukutakiwa kutafuta udhuru. Katika aya ya 185 sasa,
Mwenyezi Mungu akatueleza kuhusu huu mwezi, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mwezi wa Ramadhani mutambue ndio mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Hudan linnasi, mwongozo kwa watu, wa bayyinati huda, na ndio unaweka bayana unaobainisha kutoka kwenye huo mwongozo kuna ukamilifu wa mambo, wal furqan, na upambanuzi wa mema na maovu. Akasema tena man kana minkum maridan aw ala safarin asi, alipiza siku nyingine akasema, Allah yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kabla sijafika kwenye kipande hiki cha aya, unganisha nukta. Mwezi wa Ramadhani ndio ilishushwa Qur'an. Qur'an ilishushwa kwa nani? Qur'an ilishushwa kwa nani? Kwa mara ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani upate kujua ukubwa wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaamua kuleta kitabu. Kitabu ambacho akasema katika surati Al-Hijr aya 9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidh. Kwa mara ya kwanza analeta kitabu ambacho mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema atakihifadhi, atakilinda na kila aina ya ubatili. Vitabu vilivyopita kulikuwa na suhufu nyingi tu. Kukaja Zaburi, kukaja Taurati, kukaja Injili, Mwenyezi Mungu aliviacha tu hiyo vitabu. Watu wamevichafua. Kimeingizwa kilichoingizwa, kimetolewa kilichotolewa. Ukisoma Taurati, Injili, sasa hivi vurugu tupu na maneno ya watu ya Mungu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani akaamua, sasa napeleka kitabu, hakuna atakayetia mkono wake. Alhamdulillah, aliposoma aya hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 na kitu iliyopita, ndio hivyo hivyo tunavyosoma leo. Leo kuna watu wanasema wanachoma Qur'ani kwa ajili ya Uislamu. Naambia choma, unachoma karatasi na wino. Qur'ani Mwenyezi Mungu ameijalia imehifadhika kwenye vifua vya watu, tena watoto wadogo. Tachoma leo makaratasi yote, lakini baada ya siku tatu itaandikwa tena Qur'ani mpya na haijakosewa hata kitu. Na utashangaa, unaweza kukuta Qur'ani yenyewe imeandikiwa China. China kaifadhi na akaiandika. Mwenyezi Mungu ameifadhi. Sasa Qur'ani imetumwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya kwanza, kumbe ndio mwezi wa Ramadhani alichaguliwa mtume. Manake ile anapewa Qur'ani na ndio utume hapo hapo. Kwa hiyo matukio mawili: kushuka mwongozo na kuchaguliwa kiongozi ambaye ni wa ulimwengu mzima. Mtume waliopita walikuwa mitume wa kimajimbo. Kuna mtume kapelekwa kwa watu wa Ad, kuna mwingine watu wa Thamud, mwingine sijui watu wa Ad. Yani walikuwa wanapelekwa kwa maeneo mbalimbali, mpaka huyu Isa ibn Maryam alikuwa amepelekwa kwa wana wa Israeli. Huku hawahusiki wengine wanaojipendekeza naye, ni wana wa Israel tu. Na mwenyewe amesema katika hayo maandiko yaliyobakia bakia, akasema wa ma ursal illa ila khilafi Israel la wala. Hapa nasoma Biblia, na sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Kwa maneno yake, kwa mtu atakufuata, fuata huyu, utaokoka. Sijui utafanya nini, amekuja kukuchukulia dhambi zako nini. Ataongea hapo, majasho yanamtoka. Akimaliza muulize swali moja, bwana umesema sentensi 100 na jasho limekutoka. Sasa Isa ibn Maryam alisema sentensi moja tu kwenye hicho kitabu chake, na sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Sentensi hii moja kasema mwenyewe. Na wewe maneno yako 100 na jasho, ni muamini nani? Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa rahmatan lil alamin. Huyu ni universal kwa wote, na ndio hatamul anbiya wal mursalin wa mwisho. Hapo Mwenyezi Mungu akaona napeleka ujumbe ambao utalinda na kiongozi wa kimataifa ambao watu wote wa umma huu wanatakiwa wamfuate. Hii ni neema. Hata pale Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Al-Imran katika aya 104, laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Mu'minin hawa ndio wale wanaoitwa ya ayyuhalladhina amanu. Hakika Mwenyezi Mungu ameleta neema kubwa juu ya waumini. Idh ba'atha fihim rasul, pale alipowapelekea mtu, min anfusihim, kutokana na nafsi zao, ni mtu kama wao, yatlu alayhim ayatihi,
anayewasomea aya zake. Naona kile kitabu kilichoshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, anayetusomea aya ni yule aliyeshushiwa. Wayuzakihim, na anawatakasa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu na hekima. Wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, kabla ya hapo alikuwa katika giza totoro, katika upotofu mkubwa. Mtume ndio kaja na ulimwengu. Angalia matukio hayo ambayo yameleta mapinduzi makubwa duniani yalitokea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukiyafikiria hayo, kuletwa ujumbe last testament, agano la mwisho, alafu kuletwa mtume wa kimataifa, utajua ukubwa wa Ramadhani. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan, kitabu kujua ndani unzila fihi al-Qur'an. Ndio maana tukasema huu ni mwezi wa Qur'an. Bahati mbaya Qur'an yenyewe watu wameihama, haitumiki. Hatuitumiki. Tunaweza tukaisoma sana, watu wanasoma Qur'an, kughani, tunaghani sana, na watu wanaunguruma tu hata hawapati ujumbe. Watini wat saitun, Allah Allah Allah. Ukimwambia sasa hapo umeelewa nini? Hamna alichoelewa. Wama huwa bil hazli, Allah anasema hiyo Qur'ani sio kiburudisho, it's not for amusement, sio kwa ajili ya kuburudisha hiyo. Lakini watu wanaburudika, wewe unaunguruma mimi, jamaa ananikosha hapa, mimi nabarudia rudia kila mara. Kisa kapanda kashuku, kapanda aliposhuka pale, mashallah, kuna aya nyingine za kulia, lakini mtu anaunguruma tu. Hii inaonyesha kwamba bado Qur'ani hatujaielewa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumeadhimisha ndani kushushwa kwa Ramadhani, na tumeadhimisha kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu akasema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Pana mazingatio. Yaani kuletwa hii somo, Mwenyezi Mungu anawatakia nyinyi wepesi. Hawatakii uzito. Hakuwaletea jambo zito, anataka muwe na wepesi. Wepesi gani? Wepesi gani? Fikiria wepesi tulioupata katika kujizuia. Yaani wewe mtu, saa ya chakula imefika saa saba, afu unamwambia huli, huyu anatafuta vita. Haiwezekani kukaa na njaa. Lakini mwezi wa Ramadhani rahisi kabisa, mtu anakubali tu, nimefunga kwa ajili ya Allah, chakula kaja. Kiu ila kutesa, lakini unaona urahisi kukaa na kiu kwa sababu ya ibada ya Allah. Watu nyoyo zao zimekuwa laini. Hakuna kitu kigumu kama kuacha kimada wewe. Hakuna kitu kigumu kama hicho, mtu aache mchepuko wake. Lakini mwezi wa Ramadhani na ugumu wote anaacha, tena anaagana kabisa ibada. Si unajua Ramadhani ndio hiyo, tutaonana baadaye. Mtu anaacha yuridullahu Mwenyezi Mungu anataka muone mambo wepesi. Wepesi unakuja hapo. Mtu kaacha pombe. Cha pombe kaacha sasa hivi. Kuna kazi ngumu kushinda hiyo. Lakini wewe wepesi mtu, siku 29 zote. Paka nyumbani watoto wanashangaa hivi, baba amekwaje? Alikuwa anarudi saa 6 na 7 na makelele anagonga, leo anarudi saa 12 tena amebeba zawadi, machungwa, tende nini. Kuna wanawake wanatamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Watu wamebadilika. Imekuwa rahisi, kaacha na hakufa. Wale rafiki zangu wanaopiga fegi wale. Mtu saa 12 mpaka saa 12 jioni kamaliza packet. Lakini sasa hivi umeweza kuacha. Kigumu kuacha fegi, lakini mbona umeacha na ukufa? Na ukiambiwa fegi haifai, utaki kusikia. Unatafuta dharu, makruhun makruh. Makruhu gani? Hii ni dini ya fitra, dini ya maumbile. Fitra ikoje? Mwenyezi Mungu akupa mapafu. Katika fitra yake kakujalia uvute oxygen ya bure. Vuta oxygen. Wewe unaenda kinyume na maumbile. Unaenda kununua carbon, unaingiza kwenye mapafu. Mwili unasisimka. Ile mwili kusisimka, manake unakupa taarifa ya bana, huku kumeingia kitu sicho. Lakini mtu akisisimka, anasema ndio steam hii. Hiyo ndio steam baba.
Sasa stimu gani wewe unakwenda kinyume na maumbile? Wallahu tabaraka wa taala yakul wa biqawli yahtadun kadim. Fa idha qira al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qadim ma'rif. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات الحكيمة. أقول قولي هذا أيها الإسلام بمثبت كوانبا ما كثيرا داني خطبة مبيني ينقبلوا سعر ويوكتكات هذه خطبة مبيني mtakeni sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfiru innahu huwa ghafurur rahim wa huwa al-barru al-karim. Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu ونستعينه ونغفره ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. نوصيني تينا أيني واجه الله نكاما نغيوسي نفسي متمتي Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika khutba hii ya pili, kwa ufupi sana, nimalizie na aya nyingine. Itakuwa ni ya mwisho, japokuwa aya zinaendelea za mwezi wa Ramadhani na zina mafunzo makubwa. Nimalizie na aya ya 186. Kwa nianza 83, 183, 184 na 185 zimekuwa msingi wa khutba yangu ya kwanza. Sasa 186 inakuwa ni msingi wa khutba yangu ya pili. Ndani ya aya za mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea aya inasema, wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, na waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie mimi niko karibu, nakubali maombi ya kila anayeniomba, tena pale pale anaponiomba, lakini kwa masharti mawili, na yeye anijibu na aniamini. Fali yastajibu waliyuminu bi. Hapa ndio penye mtihani. Wewe unaomba tu, Mwenyezi Mungu tujalie riziki, Mwenyezi Mungu tujalie hiki, yeye akujibu tu, wewe umemjibu kwa sharti hili? Na unamjibuje Allah subhanahu wa ta'ala? Majibu unayapata wapi? شهر رمضان الذي انزل فيه القران. ما جيب yanatoka kwenye Qurani. Qurani ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtu akizaliwa tu anakuta Mwenyezi Mungu kisha sema, watamat kalimat rabbika sidqan wa adlan la mubaddil li kalimati. Allah kisha sema, tumezaliwa tumekuta maneno ya Allah kisha amrisha ndani ya Qurani, kisha kataza, kisha toa nasaha, kisha bembeleza, kesha elekeza, kesha fundisha. Yani Allah anapokupenda anakufundisha mpaka jinsi ya kumuomba. Fikiria, yeye ndio anajibu maombi alafu anakwambia sema hivi, kul, sema hivi. Hizo ni dua first class. Ikiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu amenambia ni muombe niseme kul, huwa Allahu ahad, kul a'udhu bi rabbin nas, sema uniambie hivi, naomba hifadhi kwa Mola wa watu. Yeye aliyosema useme hivyo, yeye ndio anayejibu. Hebu fikiria hapo, lakini umemjibu. Mashallah, kama hivi katuambia tuswali, tumeswali. Katuambia tufunge, tumefunga, ndio kumjibu. Lakini hakuishia hapo kumjibu. Aya hii nimalizie na hadithi, hadithi al-Qudus ambayo ina support aya hii, ambayo inasema, man aada li waliyan faqad aadantuhu bilhaq. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya hadithi, hadithi al-Qudus ni maneno ya Mwenyezi Mungu
hayakuja kwenye Qur'an lakini yamekuja kwa mtume mmoja kwa mmoja. Mwenyezi Mungu anasema anayemfanyia adui kipenzi changu, anayemfanyia adui kipenzi changu, namtangazia vita. Kumbe Mwenyezi Mungu ana vipenzi vyake. Vipenzi vyake utavijuaje mbele ya hadithi? Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Hajanikurubia mja mimi na kitu ninachokipenda mno kuliko niliyomfaradhishia. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu wako hapa. Yaani Mwenyezi Mungu anasema ukimwendea yana pii nisaidie, unamkurubia na nini? Uwe umejibu kwa faradhi. Anasema hanijie mja na kitu ninachokipenda mno kuliko yale niliyomfaradhishia. Basi ukimwomba Mungu kumbuka faradhi zako ulizitekeleza. Alafu akaendelea, wa ma yazalu abdi, na hata acha mja wangu yatakarabu ilaya, kunikurubia bin nawafili, kwa ibada za ziada. Hizi tunazozichukulia ndogo ndogo za sunna, kwamba mja wangu akinijia na nawafili ibada za ziada, hata uhibbu, mpaka nikampenda, fa idha ahbabtu, na nikimpenda, yani hata acha mja wangu kunijia na ibada za ziada za sunna mpaka nimpende, na nikimpenda, nikimpenda mja huyu, kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndio nakuwa sikio lake analosikilizia, wabasarahu alladhi yubsiru bihi, na ndio jicho lake analotizamia analoonea, wayadahu allati yubshu biha, na mkono wake anaoshikia, wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake anaotembea. Allah anasema yani mimi ndio nakuwa jicho lake, mimi ndio nakuwa sikio lake, mimi ndio mkono wake. Ukisema aya hii watu wanakuwa ngumu kuielewa hadithi hii. Mungu anakuwaje jicho langu? Mungu anakuwaje mkono wangu? Unamrudisha katika sira. Wakati fulani mtume yuko mtaani, vita vimepamba moto, makafiri wako na nguvu tena wengi. Alichofanya mtume ni kuinama chini, akachota mchanga fumba moja akalirusha kwa makafiri. Basi kwa mchanga ule makafiri walichanganyikiwa, na Waislamu walishinda vita. Kupunguza urefu wa hadithi, walishinda. Maswahaba wanarudi nyumbani wanasema, mtume kiboko karusha mchanga tu, watu wamechanganyikiwa. Aya ikashuka, wa mara maita idh ramaita walakinna Allah rama, na hukutupa wewe Muhammad mchanga ule pale ulipotupa, lakini Mwenyezi Mungu ndio alitupa. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona mkono wa Mungu, lakini mkono wa mtume, lakini nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yetu. Na Mwenyezi Mungu anasema wa isalani la utiyamna, na mja huyu anayempenda akiniomba ninampa, na akimtaka msaada wa ilinistaadani la uaidhanna, na akiniomba kinga ni mkinga, na mkinga akiniomba ni mkinga na mkinga. Lakini tumemjibu hao nawafili ni zipi? Waislamu nawafili watu wanasema sunna tu hiyo. Sunna hawaelewi kwamba sunna ndio Uislamu. Hawaelewi. Mtu anadhania sunna, sunna ka kitu kadogo tu. Hata akikuomba mhogo anakuambia ngee bwana, sunna tu. Yaani ka kitu kadogo, kumbe ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo muumini wa kweli atapiga faradhi zake, kama ni swala faradhi, ili awe karibu na Mwenyezi Mungu. Utapiga faradhi zako kwa wakati kama anavyotaka. Lakini ukubali kabla ya unapata, baada ya unapata. Hizo ndio nawafu. Kuna wengine usiku kuanzia Aisha mpaka alfajiri atosheki, ataamka. Nafila aliyopewa mtume naye ataichukua. Tahajjud. Na kuna wengine watosheki kati ya asubuhi mpaka dhuhuri. Pana dhuha. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiacha swala ambazo tunaziita formal, swala rasmi zenye rakaa, kuna swala zisizo na rakaa. Anasema jitani, mtu akiwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu basi yuko kwenye swala, hata kama yuko sokoni. Ni swala ndio yale mawasiliano. Kinachofanya swala iwe swala ni zile adhikari. Ukiinama subhana rabbiyal azim, ukiamka subhana rabbana walaka hamdu, kila kitendo cha fitra kina ibada yake. Kama ni kuinama, mtu yote anaweza kuinama bwana. Hata mimi unaweza ukanikuta pale nimekaa kama nimerukui. Unaambia shekhe, vipi? Nakwambia nimepumzika. Kupumzika huko
unapumzikaje? Nimekwambia nimepumzika tu ndio naona rai. Yusi, kwa hiyo yale maneno sasa mtu wanawafe ni yule ambaye amefuata mafundisho ya Mtume. Akiamka anaanza na swala alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Kuamka ni kitendo cha fitra, ibada yake unaijua Muislamu. Kutoka hapo unajinyosha, unapiga miayo. Piga miayo ni kitendo cha fitra, kina maneno yake. Tunawasiliana na Allah. Swala hii. Unaenda chooni ni kitendo cha fitra. Kila mtu anaenda chooni. Lakini wewe unaendaje? Kuna jinsi ya kuingia na maneno ya kusema mnayajua. Ukitoka chooni ni kitendo cha fitra. Ghufranaka Allah alladhi adhhab 'anni al-adha wa 'afani. Ile adha ukifikiria adha aliyoiondoa Allah. Kama unijui adha hiyo nenda hospitali. Kaangalie watu wana haja alafu aitoke. Au safiri ukute konda kiburi. Ushashikwa na haja alafu anakuambia hamna kusimama hapo. Kamua baba, kamua baba. Dereva ndio utaijua adha. Sasa adha ile imekutoka. Hadithini ya kisayansi sana. Bali mtu akitoka kula useme nini? Maliza kula useme nini? Kitoka nyumbani useme nini? Hata tukipanda gari hatupandi kama wengine. Alfarqu bainana wa baina al-mushrikina as-salat. Iwepo tofauti Muislamu akiamka na mtasie kwa Muislamu. Akiingia chooni iwepo tofauti. Tukipanda gari iwepo tofauti. Leo mtu kaingia tu nimewahi siti. Eh? Umewahije bwana? Kuna maneno huwa tunasema hizo ndio nawafu. Sasa ukitekeleza hayo ndio unakuwa katika hawa aliyowataja Mwenyezi Mungu. Akija na faraka, alafu akaja katekeleza nawafu, alafu anambia ya Rabbi nampa bwana pale pale anapo. Na watu wenye akili hawaombi magari. Hawaombi pesa. Wanaomba dua face plus. Rabbana atina fiddunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Kama alivyofundisha Allah, niambie. Afuone kama atakupa. Wallahi maneno ni mengi lakini muda hautoshi. Na uhusia tena kama ninavyohusia nafsi yangu, tukae ndani ya Uislamu ni khulu fi sirri kafa. Ukiingia kwenye Uislamu, ingia jumla jumla. Ingia ndani, ukae ndani ya Uislamu. Sio huko mkunje mkunda. Ukitaka kujua hatari ya hapo mara, nenda pale barabarani. Simamisha gari, alafu ingia mguu mmoja huko ndani, mwingine huko nje, alafu mwambie dereva, toa! Uone habari yake. Kama unaingia, ingia. Kama unakaa nje, kaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Funga iwe imetupa mafunzo yaliyotufikisha katika takwa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alayna ya mawlana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كلها يا رب العالمين. اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر فاقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر.